Bwana asifiwe. Najua leo tuko na siku ambayo ni ngumu kiasi. Nokile gai to mwega. Gai naide to mwega na kuhana uguo. Deiwa mugitikia kahora na ni mwe ni njitikitie gai ari ogithini. Mungu haja safari. Bwana asifiwe. Gwenda kwa yaka nyagaka. Heane kamweke kuleri our leaders. Nigeza mahote kuheana rabi rabi shiao. And the first to in a group of our MCs. Matogoretio ni mujube wa area. Mweshimiwa engineer Warutere. Kalibu diyo tupe rabi rabi zako pamoja na fiongozi wa hiyo kitengo. Moderator, the bishops present, clergy, all the clergy, our governor, the Mutahi Kahiga, our senator, wa Matinga, our woman rep, Madam Kami, our area MP, Njoroge Wainaina, all protocols observed. God is good, and all the time. Gaiyedi uo gaini mwega na igoshi yode. Asante sana. Kwa mali tuwajita kwa engineer Clement Warutere Wadegwa. Nini ni MC wakatra kwa ward. Wabele ni kulehe rabi rabi shia kwa. Kule parents ode. Hala ya mrai na shiana. Ida hotel wakuku. Kule parents achiana ida ide thibitali. Kuri parents achi anaida ide mushie. Kuri arutani aliamana turaga na shiana guku. Kuri director washukuru weno murata wito wana kinywa. To the community aerieno nejimuri ahutie muno. Kwenyuo the mwamukile condolences chiakwa. Mwaji amukira. Jokete hau totulehile condolences. Did MCS alata kwa maumete kudu na kudu na todo mokile kulehe condolences thiti mega moke malehe gweda moke haha na ihenya nigetha nyabe ndi mahe o mudu alehe condolences yake. Karibuni sana, karibuni sana. Marigire ukaheru karuhi nigetha mote kuka. Karibuni. Haya, tuanzie nao mheshimiwa. Sana mheshimiwa, your excellency the governor of Nyeri, Mwalimu Mutahi Kahiga, our senator, our Homa Matinga, our women rep, Madam Rahab Mukami, the area MP, Jiroga Wainaina, all the MPs present, my fellow MCS, the clergy, na watu wote, gaine mwega, na idishi wote. Kwa majina naitwa Honorable Fidelis Kanene, I'm a nominated MCA, na kwa leo nimekuja kupeana pole zangu kwa wazazi wote, wanajamii na kila mtu katika hii nchi yetu. Hakuna mtu utarajia kupoteza mtoto, na kwa leo tuseme pole na tumewashikilia kwa maombi. Mungu wa rehemu na Mungu wae nasi katika wakati wote. Asanteni sana, Mungu wa bariki. Viongozi wetu wa kanisa, wakiongozwa na moderator wetu, gavana wetu, masenita na women rep, mheshimiwa wa area hii, mheshimiwa Dedin, mheshimiwa wengine, PSS wetu, colleague MCS wakiongozwa na mheshimiwa Rutele, all protocols observed, na nyinyi nyote mliofika, Mungu ni mwema kila wakati. Naitwa Kiroga Dhuku, mimi ni MCA wa pale Shinga kule Udhaya. Wakati mkasa huu ulitokea, kuna mtu alinipigia simu kuniambia mtoto wa dada yake anasomea hapa saa 7 ya usiku, na mimi nikapigia chief officer wetu wa moto anaitwa Joe Gethi,
kumwambia kuna moto mkubwa sana na abiwa iko huko Kieni. Kaniambia magari yote tumetuma huko. Asubuhi ikifika tukapata habari hizo za huzuni kubwa sana, ndio tunafika hapa kuambia wazazi na shule hii na sisi zote poleni sana sana sana. Mimi hata kabla ya kushaguliwa nimefanya kazi kwa karibu sana na mambo ya watoto, hata niko na wakfu unasaidia kushangia mambo ya kusaidia watoto mambo ya masomo. Kwa hivyo children are very close to my heart, it really hurts. Lakini vile mchungaji wetu amesema, tujipe moyo na wazazi, tunaweza shindwa maneno ya kuwaambia, lakini Mwenyezi Mungu akiwa juu binguni anaona haya yote. Mvumilie, all we can do is bring you to the players and bring you to God na atawasaidia. Mwisho, mshugaji wetu alipokuwa hapa anahubiri taja mambo kadha, na hata akataja mambo ya kule Baraka Neti na eneo hili, manake nataka nikae chini na hilo. Kuna familia moja hapa, familia baba, vijana wake watatu na kijana mkwe, watu watano waliweza kupigana sijui wapi hapa usiku wakiwa na rafiki yao. Hao watu wakaenda wakahukumiwa miaka 100, wagawane kila mtu miaka 20. Hiyo kitu kafuatilia na hata nafuata na mbunge, nafuata na MCA, hata moderator, nitakutumia, I will say to you the evidence that was used to jail those people. The Bible says tukifika biguni tutaambiwa, I was in prison, you didn't visit me. I want when I get to God I'll be told kiruka dhuku, I was jailed, you came to me. Hao watu tutafuata kesi yao, lazima waashiriwe. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you so much, our moderator, our MPs, led by our governor wetu, na mgeni wetu Dende Nyoro, na all established protocols. Gaini mwega? Naidi shiothe? Kwa sababu ya kwa ajili ya wageni, ni vizuri mimi nitaongea machache. Naitwa Njuguna Kawanjiku, MC wa pale Muiga, ni wodi kwa hapa next. Nimekuja kuleta rambirambi zangu kwa familia zilizoathirika. Niseme kwamba mimi nilija hiyo asubuhi, tulikuwa hapa na Mheshimiwa Inaina na pia gavana yetu alilala mahali hapa. Niseme wazazi wa Hillstead, mimi sijakuja tu kama hapa MC ama area MC. Nilikuwa na kazi yangu, alikuwa anasoma hapa lakini ni msichana. Wasichana hawakuguzwa na hii maneno ama ujanga, lakini ni vijana. Na nimefurahi sana kwa nimeona tuko na ambasada wetu hapa, huyu wa mama anaitwa Muradha. Kusema kweli vijana waliumia na mimi nawapa pole. Especially pia Muiga kuna watu affected kutoka kule ward yangu. Na hii shule ni kama national school kwa sababu iko na kila jamii inasoma mahala hapa. La mwisho pia ningetaka kusema gavana wetu mko na RC. Naliwe gajali hana gekuyu. Ni ati ni dina murata wakwa. Ndiramenyire ira ati okiria kio ya mwana wake na daraugite nginya ira iti uru muno guo ni ekuhe andu angihendeka haha mundu agatindwa akimaka akirigwo ciana ici ni cigana na mundu akirite na mwana wake muci. So ni ndiramwirire ira, I took that initiative. Ndiramwira ni wega uhure thimu onako umire nyiri uko kio mwana waku thakenda ciutuku ni wega mawire iti gwa ndwaitu tutigeciragia kuri ati ni ciana ngaciigana. Those speculation no ithire ithuothe tugitikira ogwika atia mundu uge tukuri andu marakarite maruga ni ndikuga ni ningumuria na gitio ni undu wa gitio kia aria mahurukite aciari acio magiethayu maundu maya mathirange na hinya ti mundu wega mundu umirie tene na ni wega muno ngiikara thi ni ngwenda kuria chair witu wa budget national assembly bwana Didi ni wokira iguru na rwigi. Na no wega gikwirio ti thothe tuthia na karwigi bwana Yesu asifiwe. Koron wokira gashira kaka kari haha
the issue go ikarete ithwe tukie na njire no twatuo ni mahindi kana ti ando aitu ona madam Mukami tugeka campaign nake totwa jiria 2013 tuweka campaign na faraishi tuuka 2017 campaign na faraishi tuuka 2022 campaign na faraishi ando aitu ni hida either tuthie kwa ngai kana faraishi yako itu ando aitu tutigetu rodo umwe moderator no uga ni wega twirane ma na moderator kavogiri ni wega ukatwiraga ma tuguikara haha tukenete we very pretty na maoduti mega itu ando aitu ni undu agitio gya ciana ici ri for heaven's sake dede ni gukuria na gitio tondu ni tukwendete muno you are national figure na ile hali hali ya mtandao ni tuonaga even we young people tugithia hali igoro ni tuonaga you are our role model no ni gukuonekania ndu anini no meke unduri ndu gike giko itu ando aitu tododo ria mathiana ndege maria harun mwau na cio ti gwa ndoitu nio tuona magithie na harun mwau kigura mugunda na aha na ni mugunda munene muno na utigirio tarirami ngukuria na gitio ni undu wa gitio gya ciana icio ri ningeta kukuuliza tafadhali kwa sababu wewe mbunge wetu na tuko na mbunge wetu hapa anaitwa Sheni ni mbunge wa maajabu na mjumbe tunampenda sana na hata hii unaona sasa hii maneno yote ya kupanga nimshukuru Mwanza personal he's a personal friend nikushukuru Mwanzo ulikuja na this a brilliant idea. It is a great idea and God will always remember you forever and ever. And in the books of history of Kieni, you'll be among the top of those who did best. So I want to bless you. Na Mungu wabariki sana. Sitaki kuzungumza mengi. Kuwatakia kila laheri. Mungu wabariki sana. Na najua Mungu anapenda. Bwana asifiwe. Gaini mwega. Hauma na shivu muho no kui. Dukereke debu tire MCA muho no konoge kanitha yake niliko. Karibu sana. Thank you muno. Ni alia wega. Ndai gike tukiria kindu nona bata murata riu nani ngoda kugweta uguo bwana ndi ni murata witu muno CS YTD arare guku na arathiruka guku muno orite agetha gwa ukinya guku na ni araugire na kanua gake ni agwikatea ni au tuthondekira bara githi guo githi horo ndo aikinya githi ndo akinya. Otherwise, kwa parents, wale wenye watoto, wenye wako na watoto hapa, kwa shule, mimi nitakaa na nyinyi, tutakuwa pamoja, mpaka hii maneno iishe. God bless you. Asante ni sana. Thank you. Friend. Sasa nitaita mjumbe wetu, bwana Wainaina, kuje aendelee. Asante ni sana. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Thank you so much, Mheshimiwa Rutere. To my fellow leaders, adatutigarite na tujaongea. Ninaomba kitu moja. Let me establish the protocols for you. Tuko hapa for safety of time because Kawajiko ame establish already the protocol that is there. Lied on it. Kwa ufupi sana na vile tuko viongozi wengi, nitachanganya wale wageni wamekuja na wale wageni wa area. Maitoa county. Ni sawa, nilikuwa nataka zizi sote tukae kama ndugu na dada. Wa Murang'a, this is a boy child issue. Twahiriro ni dormitory ya ciana cianake. This is a boys issue. And this is your docket. You chose it. Please. Ndirono rio makete ni twana gukoro ni twahutio twatu hi, but compose yourself. Ado anwe metereire. Umaruge no matume goroshia ugie na orume. Na thayu. Thank you so much.